Mwanangu, hivyo unajua ni hapa. Hii kazi inahitaji mtu mmoja afu jinsi ulivovaa wazani watu wakakuchukua afu kaniacha mimi mnyama. Back to school. Kwa nini unakuja kuomba kazi kwanza mwanangu? Mimi yani mwanangu sielewi yani mishemisha ni sisi na kwani. Lewi. Kusema kweli yani mimi yani naingia nyumbani saa 6 saa 7 usiku yani kitoka ni saa 11 asubuhi yani nakimbia kwa sababu nadaiwa kodi sasa hivi namkimbia baba mwenye nyumba ni kama miezi mitatu sasa hivi yani mimi silali kabisa yani nielewe bro mimi nimekuja hapa kutafuta pesa money naingia zangu studio yeah mimi msanii bro na chana kinoma. Eh. Ai. Eh. Ya, omba picha. Kwa hiyo, mchana. Nakupa laza lakini kidogo ile. Mr. Kini kwamba ukahiri au sio? Yes. Enye chungu ni tam. Tam. Sema ni tam. Ni tam. Enye chungu ni tam. Ni tam. Tam, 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 tam. Ni tam. Tam, tam. Yes. Sasa hapo yani kipandisho na beat. Natoa bamu hizi tatu zinatoka. Mimi yani talented. Sala mzuri. Eh. Yaani nafanya ku talent. Sala mzuri. Ah. Kaza mwanangu kweli yeah. Kweli. Yaani kaza kabisa yani ninavyoona yani kulingana na mazingira hapa. Yaani hapo kikaza yani fresh hivi anaweza yani kama akakutumia hapa discount center kwenye ma promotion ya kucheza kuimba kwa poa sana. Hapa fresh. Kaza. Mwanangu snitch. Kuna watu wanachukulia vitu poa. Kwa kuwa niko nao tu. Nitatoboa. Yaani nilipokuja tu hapa nikakucheki ngoona bisa ni snitch. Oh mwanangu oi. Shwari. Kama kawa. Bro, eti. Wewe unaonekana kabisa uko humble. Afu cheki mimi nilivovaa bro. Kodi zangu. Hivi unaona mimi nalingana na ile eneo. Mimi hapa nazuga tu bro. Mimi ni msanii, mimi ni brand. Halo. So ndio. Yaani umefika hapa. Hapo nakuja. Una snitch tu. Mefanikiwa. Karibu. Bwana Matege. Wenzako wanatumia Matege kuchezea mpira au kuja nao hapa kuchezea biashara yetu, sio? Hebu jieleze, wewe ni nani? Naitwa Idris mimi. Unaitwa na nani? Eleza wewe ni nani. Yaani mimi ni kijana wa Kitanzania ambaye nimebobea kwenye kufanya mauzo. Halo. Wewe hiyo hela si nimekwambia ya kodi au? Sasa uelewi nini? Halo. Halo. Kiongo na mambo ya sana. Machela ya kodi anataka kutumia siji kupeleka kwenye mambo yake ya vikoba, siji shoes zake za ajabu. Naambia iwezekani, anaanza kusema oh mimi simpendi, maanza kusema siji tulale vyumba tofauti. Sasa yote yanatoka wapi? Lakini haina shida, utafanya mchezo mmoja. Yesi anataka kula kodi. Oh, na usio kusema nitamla yeye. Halo. Umewahi kuuza nini? Ah, kama nilivyokuambia, nadaiwa kodi. Ngoja. Umeniulizaje? Sikiza nikwambie.
Kitoa matege, wewe unaonekana bado una matatizo mengine mengi sana. Ikazi wewe, hebu kuwa mkweli, kilichokuleta hapa ni nini? Boss, mimi naweza kweli kufanya mauzo yani. Mimi ukinipa nafasi utaona. Naweza kweli kufanya mauzo yani. Sell. Fanya mauzo. Umeniona mimi? Hivi unadhani mimi naipenda sana ikazi eti? Excuse me. Mimi nilikuwa na michakato yangu. Nilikuwa nafanya biashara zangu, nilikuwa sina habari kabisa za kuja. Sawa. Haitokea mwanamke mmoja tu yokanifilisi afu kasepa na kila kitu. Afu alikuwa mweupe kama wewe. Ndio maana watu weupe. Mnajua nyinyi mnazingua sana nyinyi. Black lives matter. Kwa bosi wewe umeachwa. Next. Ah, bosi hapana. Kwa nini nahitaji sana hii kazi bosi wangu? Yaani naweza kabisa yani mimi kufanya kazi vizuri kweli yani. Na kuomba yani mimi naweza nikafanya kazi kweli yani. Nahitaji kwani na kodi yani na vitu vingi kweli vya kuweza kuzuri. Kumbe kujieleza unaweza. Ndio. Subiri nje. Nakuomba mama. Subiri nje. Ah, snitch. Umetrosa. Ngoja nikuonyeshe sawa nyama zinapochukua ajira. Ah, rapa. Msanii. Wewe ufanya nini hapa? Hii usaili sio kwa ajili ya wanamuziki. Nilikuwa nazuga. Kia Mungu tayari mimi nilikuwa nazuga ila kazi mimi naitaka. Nyama kama wewe unakuja kuomba kazi. Hapo na muziki siku hizi mnajiita majina ya wanyama. Wewe unajiita nani? Mimi mbwa bro. Ah, sio baya kwa sababu issue ni malengo. Konde boy kajiita tembo, kuna kampuni walikuwa wanatumia nembo ya tembo pia wamempa deal. Mbaya anajiita mamba kaingia mkenge basi. Kwa sio mbaya, unaweza kupata hata ulinzi mahali fulani. Ah. Neno la mwisho labda kwa discount center. Ah. And discount center ni maduka ambayo yanahusiana na vitu vya ndani. Yanauza vitu vya ndani vyote. Makochi, sio meza za vyakula, kulia ndani, sio meza za ofisini, makochi ya ofisini, vitanda, kila kitu cha ndani. Kazi yako tu ni kujenga nyumba na kuwacha tu discount center. Alafu maduka yako same zote. Kariakoo, Mlimani City, hadi mikoani yashafika. Alafu yani sio kwamba hapo tu sehemu moja, hapo sehemu nyingi nyingi, sio Kariakoo hapo, Mikocheni, sio Mlimani City. Paka kule unapoonekana. Haya. Msubiri nje. Jina langu sumisha. Subiri nje. Uchebe. Ah. Okay. Kesho mtaanza kazi. Bosi, mimi nakuomba hii kazi kusema kweli bosi, mimi nahitaji kweli kazi. Mimi nakuomba sana bosi. Wewe chagulia tena. Mchagulia. Asante sana bosi. Yaani asante sana. Asante sana bosi.